Mulamwah je. Stevo, Stevo. Fish, fish, fish. Instagram. Mhm. Bila apost mtani wake, anapost mtani mwingine. Unajua wasanii wanafanya kiki sana Steve. Na watu unajua wanataka wajue ukweli. Kwa sababu sisi tunataka kusaidia kabisa. Okay. Kwa sababu wewe ni msanii mwenzetu na tunaelewa struggles za msanii. Kuenda studio kufanya video, kufanya shows na upati kitu sio kitu poa. So tuambie uko serious? Okay. Sita serious matter. Jambo la kwanza, ukiangalia kuanzia January. Stevo guest. Naelewa kwa vile unajua mwanzo wa mwaka pia akukwangi na show mingi. Sasa ndio kwa hizo masiku hizo mwezi zingine. Sio hizo ati tuki pelekana 3-2-3 na pick. Na rapid. Ndio ndio sitaji pesa mingi ati hivi. Ati 1100 pana. 20k 30k. Sio ni sawa. Inaweza kidaba. Inajaza. Hiyo ni ukweli. So wewe ungetakaje saa hii wewe kama Stevo? Ungetaka nini mpya? Kwa vile management ya kwanza imekuangusha. Ya pili imekuangusha. Ya tatu sasa mimi. Ya tatu you still need management. Ya tatu hapa, ya tatu mimi. Sasa sasa nimeamua kuwa manager kivyangu. Kivyako. Na pamoja na marafiki zangu wenye pia utanisaidia. Sisi tuko ready kukusaidia. Mimi hata si ati nataka kusign Stevo boy, hapana. Mimi nataka Stevo ajue hii inafanywa hivi, hii inafanywa hivi, hii inafanywa. Mimi sina manager mimi mwenyewe. Nikiwa na shida ya 1500 nitachukua 1500. Nikiwa na shida ya milioni moja nitachukua milioni moja. Kulingana na vile na feel. Unajua manager anaweza kataa 20,000. Stevo achukui 20,000. Na wewe uko na shida hata ya sapa. Unaona? So inafaa unajirani wewe mwenyewe kama Stevo vile una feel na instinct yako. Unaona? Siku ile uko poa, pandisha bei, sema nataka 100. Ukiwa mbaya, nipatie hiyo 25 nikule. Ukiwa fiti sana, nipee milioni. No, no, that's how we survive. Kuna kazi ya 1500, ya 10, pesa ni pesa haikataliwi. Sawa? Yeah. Hiyo ndio rule ya kwanza. Mimi ningependa kuona ukisonga. Kama kuna Instagram ya wenyewe, rudisha. Kama kuna Facebook ya wenyewe, fanya nini? Rudisha. Kama kuna YouTube, rudisha. Watu wako ready kukusupport. Leo niko sure hata huyu jamaa akifungua YouTube na tuseme ndio hii ya Stevo, utafika 50k bila kujua. Wakenya wako ready kukusupport sana. Yeah. Unaona Stevo? So mtu asikufunge ati amekatalia kwa Instagram, Facebook ama nini. Wewe anza upya. Si vibaya kwanza, Wakenya wanakusupport wewe, si yule, si management, wanasupport muziki ya nani? Yeah. Ya Stevo, na uko very talented. Watu wako ready, hata leo nimeongea na Terence producer. Amesema ako ready kukufanyia tracks mbili for free kwanza, nitaongea na Rahima kufanyia video ama Three Jewels, tuongee na kina Mavo, tuongee na kina Motif, wote ni marafiki zangu, tufanye kazi. Sisi hatutaki pesa yako, tutaki nini? Tunataka yani wewe maisha yaendelee. Ujue ukienda ofisi wewe mwenyewe unasema vile unafeel. Ukapiga story. Hiyo yenye imefika, imepa kikomo ndo, nikuona hapa na chake imefikisha. Ni ukweli kabisa kwa ground. So, mimi chenye na believe ni nyinyi, mko, wase wanawapenda sana vile mko, humbleness bila tufikisha mali, tuko saizi. So, whatever you do ni kujirani. Wewe najua uko na akili Stevo, uko na akili yako. Kampuni kikukujia Stevo wewe mwenye utajiongea. Ama kama uwezi, tafuta rafiki yako yeyote mwenye utenda na yeye. Lakini mambo ya management I work kila time. Otherwise nimesikia kilio chako, naona Eric amekutembelea. Mimi sio kama Eric lakini naweza kujenga kidogo. 2, 3, 4, 5. Haya. Acha nikusaidie transit at least ufike nyumbani. Wewe shika mbili ama acha ikuwe tatu. Sawa, mimi pia nibaki na fare nisitembee, si ndio? Haya, Wakenya sasa hizi wanaona. Wewe unaweza ambia nini Wakenya manzi? Ndio wanaangalia hapa hivi. Unaweza washo nini? So mimi naweza ambia Wakenya sasa hivi nimeamua kuwa manager kivyangu. Niko na mke wangu. Na marafiki zangu watatu. Na Wakenya Kenya nzima pia. Kama mtu pale anataka kumsupport ama tuseme kuna watu mbalimbali, sio kuna watu pia kuna wazazi mbalimbali. Kuna wengine pia kuna furnitures. Kuna kurembeshia nyumba. Sawa, wakuje. Manzee, lakini sipo wa manzee. Kama wewe ni manager wa mzee, fungua vitabu, YouTube iko pale, muonyeshe tumetengeneza 2000. Tukule aje. Muonyeshe hizi zote zinakuanga pale, hizi Spotify numbers ziko pale, pesa inaleta iko pale. Fungua tu mtu aone kama mmetengeneza do
mkule pamoja. Kama hakuna pia mnaelewa na mna discuss, mtaendelea. Sasa ukikula pesa ya boy kama huyu, hiyo itakuwa unafanya nini? Hiyo ni shughuli gani unafanya? Hata kama ni tao, hata kama ni 200, itakupeleka wapi? Dunia iraniwi na pesa. Sure. Eh, money is not everything. Undugu, best kusupportiana, that's the main thing. Manze, lakini si poa. So, asante kwa kukam through. Haina mambo. Tutasaidiana. Hii dunia hapa lakini mimi nataka ni honest vote next step. Eh, so manze, kina Eric tuongea nao kina nani bwana wa come through akushike mkono vile wanaweza. Juu wewe uko na numbers, watu wanakuwatch. Nafasi hizi uko na endorse vitu. At least tunaambia watu waogee hii sabuni, watu wavae hii nguo, watu waendeshe hii gari. Watu watumie hii betting company. Unaona? That's what Stevo should be doing now. Sure. Alafu kicha pili ndio pia ukiangalia ngoma nikitoa hapo na push side. Watu walikuwa naona sindio? Okay, ni wachaje walikuwa just hapo kwa ngoma lakini shida yake ni ile anaogopa. Usiogope. Usiogope. Eh, mimi sasa hivi ukininyang'anya vitu zangu, nabaki Mulamwah, sindio? Eh, hawezi enda na kitu yangu yote.